Kwa majina mimi naitwa Dailin Handasi, mimi ni mkaji hapa Grogon na tumesikitika sana kwa hii maandamano kwa sababu mali ya wananchi imeharibika. Hapo tunakuwa na police station kwa sasa imevunjwa. Vijana wa pikipiki hadi wanang'ang'ana kutoa mafuta, hakuja kuku na usalama. Hadi supermarket yetu huko nyuma imevunjwa, kulibwa kila kitu. Wananchi wako na uoga, watu wanajifungia kwa manyumba. So tunaomba serikali ya Kenya ipate kushukisha uchumi juu wananchi wote wanalalamika bei ya unga, bei ya mafuta. Zote zikishukishwa kila mtu atakuwa ametulia, hakutakuwa na maandamano. Juu watu wengi wamevunjika miguu, wameumia. Wale ambao kwa hata wanaandamana wamepata kuumia. So kama serikali ya Ruto inatusikia, ipate kushukisha bei ya unga na mafuta. Ndio mwananchi hata wa kawaida yule ambaye wanaita asola pia nini apate kufaidika na sing'ang'ane na maisha sana. Kwa majina naitwa Maslin Nekesa. Mimi ni mkaaji wa Ronda. Tunaumia sana Mr. Ruto penye huko tunaumia. Juzi wamepiga tear gas hadi kaingia mpaka kwa ploti, ikanigongea mtoto. Niliumia sana, nikampeleka medical wakamtibu. Huyu mtoto tu mmoja huyu mwenye nimembeba aliumia. Kuna mwingine anaitwa Adrian na Mike, alafu mwingine anaitwa Amelia. Waligongwa tear gas kwa tukiwa ndani ya plot ndani. So kwa nini tunaumia juu ya uchumi? Uchumi imekuwa juu sana. Hata unga hatupati. Mtoto wangu ndio amekauka mdomo hapa, hana hata chochote, hana mbele wala nyuma ya kukula. Chakula hakuna. Tunaumia juu ya maandamano. Maandamano tunapigwa mamao, tunapigwa marisasi, watu wetu wanakufa. Tunapigwa hadi tear gas. Tunaumia kweli Ruto. Ruto penye huko, baba, tusikie tu. Kama ni hivyo, yani tusikie tu. Elewa tu venye Kenya iko kweli. Kenya ni uchumi ndio iko juu sana. Unga iko juu. No, Ruto. Ulila saa. Tunaumia sana kweli. Sasa mimi nilikuwa naomba tu enye nakuomba tu kama president. Tunakuomba uturudishie uchumi chini. Sukari iko juu, unga hata mtoto ana daipa imepanda juu. Yaani tunaumia. Tunaumia sana. Mimi naomba tu kwa serikali yetu itusaidie. Na naomba tu ni hivyo tu. Stima hakuna. Stima ipatikani. Token sasa hii ukilipa token ukilipa token ya siku moja ni 100, unatumia nusu saa. Nusu saa unatumia token. Chakula hakuna. Sasa hii hata maduka zimefungwa, hatujui tuende wapi. Watoto wanalia njaa, hatujui tuende wapi. Sasa hii mpaka utembe na ukitembea kutoka hapa tuseme mpaka Tao. Quick Mart hapo ndio unaweza pata duka. Na hiyo zao duka bidhaa zimepanda bei sana. Unga kwanza imepanda bei. Yaani ukiimagine unanunua unga shilingi 300, makaa ndio hujaweka, nini kiberiti hujaweka, yaani tunaumia sana kweli, tunaumia. Nyanya saa hii zinaharibikia kwa nyumba juu ya maandamano. Nyanya saa hii imeoza, saa hii hata mimi pia ni mfanyabiashara wa chini. Na Ruto ulituambia utatutoa chini utuweke juu. Yaani bottom up. Mimi sioni bottom up yenyewe iko wapi. Sioni. Juzi nimeongea ukasema utarekebisha hiyo. Nimeonekana hadi kwa media, Citizen, kila station nilionekana. Ruto wewe unione wewe tu penye huko. Tunaumia. Wakenya tunaumia kweli. Mambo ya shule, watoto sasa wako nyumbani. School fees imepanda sasa, hata ukimagine kupeleka mtoto shule, unasema sasa utakula ama utapeleka mtoto shule. School fees ukifika kwa gate unaambiwa kwanza rimpepa, unaambiwa usiniweke kwa mdomo sana. Una rimpepe imepanda, makalamu zimepanda, hakuna. Watoto wanaumia sana kweli. Mpaka watafanya watoto wetu wako machokora juu ya nini uchumi imepanda juu. Watoto wengine wananyang'anya watu hapo masimu juu uchumi imepanda juu. Sasa tuangalie hapo, saidia hapo, tunaumia. Sisi ni wakaaji wa Ronda. Hii maandamano ilituathiri sana. Sisi kama wakaaji hapa wa Ronda. Juzi tunakaa hapa karibu na petrol station. Hii petrol station kuna wenye walikuja wakaharibu. Sasa karibu petrol station iliwekwa moto. Sasa tulikuwa na wasiwasi sana. Juu ingelipuka watu innocent wangekufa.
Sasa mapolisi walituosaidia wakakuja wakazima moto, hata gari iliakishwa moto. Kuna watu walienda hasara. Sasa tunaomba tu, President, kama unaweza turuhusu tu utupunguze hii uchumi. Tunaumia. Jusa hii tuko na siku tatu, hatujatoka nje, hatujatafuta. Hata tujui next itakuwa aje. Na tunaomba Raila pia apunguze, asilete maandamano tena. Juu akileta maandamano, wananchi innocent wanaumia. Juu tunashinda tu tukikaa kwa manyumba. Na kuna kitu yenye tuna benefit, ni hasara tu. Juu watu wengi wanakufa, wenye wanaumia, wanaumia. Tunaomba tu hao watu wakubwa, tafadhali, warudi chini. Ayo tu kwa wananchi.